Maza, mimi nimekuambia mimi sio mtoto wako. Mimi sio mtoto wako, sawa? Tende hivi. Tufikie vile Mr. Ngili anaenda. Unaenda mkiwa na nani? Sote. Sote wewe na nani na nani? Hakuna pale naenda. So guys, tuko almost ya kufika mahali ambapo daktari alikuwa ametuelezea. Sisi tunahakikisha kwamba kazi ambayo tunafanya ni kazi ya kuhakikisha kwamba Mr. Ngiri anapata haki yake. Ishara kwamba samahani daktari, ulisema tufike hapa tuweke gari hapa mahali ambapo ulikuwa umenipointia, sio? Kama hapa iko sawa. Kwa safari mrefu. Mr. Ngiri, umechoka kuchoka. Daktari? Yeah. Wewe hapa ni wapi? Yeah, hii ni vijana zangu za ofisi. Ukiangalia hapa, ya wengine wanaweza sangaa hii place iko hapa. Sio hata kuna sukuma nimepalia huko. Ni mali mimi nimefija kwa nafanyia kazi zingine zangu. Ama vile saa hii tumefika hapa, kuna mambo nataka tufanya mkiwa. Sio ndio maana nimewaelezea mtu kuja hapa. Nifanya mambo moja, mbili, tatu. Ndio niwaachilie nyinyi mwana mkiniaje hapa kwa ofisi zangu. Alright, naona mnyama inapita hapo. Ni mnyama. Mr. Ngiri, mambo vipi? Mimi niko salama. Ni kuchoka, nimechoka brother. Naelewa. Tumesunguka hii. Tumefanya ni mingi. Kuchoka. Tumefika hapa sasa, wacha daktari atushughulikie. Tuone kama mambo itakuwa mzuri. Right. So guys, tuko hapa maeneo. Haya ni maeneo fulani hapa. Daktari ndo anajua haya maeneo yanaitwaje, manake mimi nimepewa direction na daktari tukizunguka kaniambia kwamba tuje mpaka hapa hivi. Tushughulikie. So guys, kama uja subscribe kwa channel ya Right on the PL, hakikisha ume subscribe. Tusoge sote kwa pamoja tufike 200,000 subscribers. Alafu mwata kwa nfreshi tena zaidi. Niko na Madam Eve. Ni kama she's mentally disturbed. Ni mtu ambaye ukiangalia ako mbali na sisi, ametukasirikia zaidi ya kukasirika. Elewi ya kuomba alitokaje Kisii akakuja mahali ambapo haelewi. Sijui daktari utaongea na yeye kisha baadaye mimi ni muongeleshe ama itakwaje? Haina shida. Hivi unajua sasa hii anaangalia mbona watu wananiteza hivi. Lakini na mahali hapo sisi tuko tumtezi. Tunataka kumsaidia. Naomba msonge kwa barabara tafadhali. So hivi leo kitu imefanyikana, jambo la muhimu sana ni kuleta hivi hapa. Nimfanyie kazi hivi, kutoka kwa barabara, simama hapa kidogo. Ya, hapa ni meno yangu, najua magari huwa upiti mengi. So if mbona naona kama umenikasirikia ama uko sawa kabisa? Okay, daktari. Mi sitaki maneno mingi. Mi nilikuwa nataka
tuelewane na huyu. Aseme vitu zangu ziko wapi, kuna bahasa alitoka nayo nyumbani. Mimi sitaki maneno mingi. Sitaki maneno mingi. Yeye aniambie vitu zangu zingine zote mahali ziko. Aniambie documents ndio hizi hapa. So itakuwa vizuri. Mimi sitaki maneno mingi na yeye. Namheshimu sana kama bibi yangu na nilikuwa nampenda. Hata yeye mwenyewe anajua. Nikiwa Canada nilikuwa namtumia pesa, kila kitu alikuwa anapata. So mimi sitaki maneno mingi na yeye. Yeye aseme vitu zangu zingine ziko wapi? Maeneo mahali nimenunua. Alafu aniambie nyumba yangu ndio hii. Anipe na hizo documents na mtoto wangu alete. Yeye mwenyewe hata naweza msamia. Mimi sina, mimi nakuanga na roho safi kabisa. Mimi si mtu mbaya. Vile tumetembea na nyinyi, I think mnaona vile tunaendelea kukaa na nyinyi. Yeah. Daktari, mimi sina maneno mingi. Yeye wacha awaambie. Nani awaambie na mkono? Mimi nitakupeleka mahali ambapo hakutakuwa na shida. Fanya hivi. Yeye aniambie vitu zangu ziko wapi. Nikwambie nini? Sitaki maneno mingi. Maneno mingi gani? Nimekuambia sitaki maneno mingi. Hata mimi sitaki maneno mingi. Okay. Fanya hivi. Misingili. Hebu wewe tangulia hivi uniongoje huko. Tangulia wapi? Kwa hii naona ile kuna kitu naona kama kanyumba huko. Uingilie hapo uniongoje tu hapo. Hapo kwa hivyo niendelee kwenda hivi, niendange mbele. Wewe endanga mbele. Mhm. Nitakupata huko, nitakuja huko. Okay. Wa. So wewe tangulia huko kwanza. Sawa. Mwambie waeleze mahali vitu hiyo mambo ni sitaki unajua nikileta hapa leo ndio maana nataka hiyo mambo nisiwe so daktari hapo ndo utaniambia tutafanyaje na kitu natafuta sijui kimenipotelea wapi jamani unajua nisafiri juu hapa tuko kwa barabara wala magari hii makubwa kubwa yanasumbua nataka tuende hivi. Unaenda na nani? So sisi chakutacha kama tunaenda na yeye. Mimi nimesema tuende hivi. So Mr. Preton. Mm-hmm. Kitu tutafanya, tutaende hivi. Mm-hmm. Tufikie vile Mr. Ngili anaenda. Unaenda mkiwa na nani? Sote. Sote wewe na nani na nani? Hakuna pale naenda. Sawa. Kuna pali naenda. Britain, tuenda. Tunaenda na yeye wapi? Tunaenda na yeye wapi? Tanguli hapa mami. Hakuna pali naenda. Mbona nataka kuleta hizo? Na mali umetoka kwao tumefika paka. Ishu gani? Hata sijui pali mmenileta. Fanya hivi. Nifanye nini? Wewe kwa mtulivu. Hebu fuata pala hapo kwanza. Tunaenda na yeye wapi? Nataka uende huko mimi nikutengeneze urudi sawa. Sitaki ukiwa kama mtu mmechanganyikiwa. Kwani ni kuaje? Hebu kuja tuende. Ni kuaje? Tunaenda na yeye wapi? Tunaenda na yeye wapi? Unataka ni tuende na yeye wapi? Mimi nataka kukupeleka kwa ofisi zangu. Ofisi zako gani? Nataka uende ofisi zako. Nifanye nini ofisi zako? Hebu zaifi loko hivyo wewe unajielewa ukoaje? Najielewa nini? Ona huyu najielewa nini? Najielewa nini? Kwani imekuja kufikia patana fita? Wewe najielewa nini? Si niko sawa. Mlinitoa kwetu kuja kunitembeza huku pale sijui niko wapi. Mami, ndio nakwambia. Mami wako mgani? Mami wako mgani? Eh, sio mimi. Kwani tena umekuja kufanya? Wewe ni mtoto wangu. Wewe unanileta kwa maofisi zako kufanya nini? Wewe ni mtoto wangu. So, mtoto wako nini? Mimi nilikwambia mimi sio mtoto wako. Sawa. Mtoto. Naona hii mambo ikiwa ngumu. Ikiwa ngumu wewe ndio umefanya ikae ngumu. Juu mimi nataka nifanye mambo yangu na kiutaratibu. Mm-hmm. Lakini huyu mtoto wangu yeye. Nyamaza, mimi nimekwambia mimi sio mtoto wako. Mimi sio mtoto wako. Sawa. Mimi sio mtoto wako, sawa. Mimi sio mtoto wako, sawa? Wewe. Acha hivi tu. Mimi sio mtoto wako. Hivi. Kwa nini unafanya daktari? Daktari pole. Unamwamsha nini? Hebu ajiamshe. Unanileta kukufanya nini? Hebu acha mambo nafanya. Sasa unapigana daktari kwa nini? Huyu ananileta kukufanya nini? Umenitoa all the way toka Kisii hata sijui nimefika aje hapa. Ndio kwa maana roho yangu ikutaki, wewe ni mchawi. Mbona unifanyia hivi? Pole, pole.
Wendo umefanya ni kufanyie hivyo. Mdogo, msame tafadhali daktari. Wendo umefanya ni kufanyie hivyo. Taka taka wewe. Yani mimi unaona kama ni mtu unaweza kuitusi, kama unaweza nifanyia kitu hivyo. Si ndio, na si nimekuangusha umefanya nini? Umefanya nini? Na si ni mpaka umeangusha mpaka simu. Wewe ni umbwa sana. Atumemtangulisha huko, mnipeleka kwa ofisi kufanya nini? Unaniangusha hapa kwa kwangu. Bado anaweza kuangusha simu kwako. Kwani unanishtua? Unanishtua? Hakuna kitu unanishtua nayo. Wewe ni takataka hii. Acha nikwambie kitu moja ujui. Usijui nini? Hapa tuko kwa mababu, usijeze. Najua ndio mara mimi sitaki kufanyia kitu. Si ufanye, fanya, si shtuki. Mume nisumbua sana. Ndio maana mimi nakwambia hapa ni kwa mababu. Sasa si ufanye kinyo unataka kufanya hata kama tuko kwa mababu. Najua tukiwa kwa mababu hapa ni mbaya sana. Ni mbaya. Na sitaki nyinyi mkuje kunilaumu. Nani akulaumu sasa? Ati nimefanyia nini msichana mdogo hivi? Na ni mtoto wangu. Imagine. Wewe? Wewe? Mimi sitaki nikufanyia kitu mbaya. Hebu fanya, sifanye. Sifanye. Wewe, nika unijuangi wewe. Unijuangi. Unijuangi wewe. Hey. All the way from Kisii. Hey. Mnanileta huku pale sijui mnakuja kufanya nini? Acha nikwambie. Mnanisumbua sana. Acha nikwambie. Unaniambia nini? Acha nikwambie. Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Hey. Unaniambia nini? Utaacha hiyo mambo. Umenitoa Kisii kunileta kwa sijui kwa nani huku hata sijui tuko wapi. Hivyo. Utaacha hiyo mambo. So bado unaendelea kuagi na mimi? Eh, naendelea kuagi na wewe. Fanya kinyo unafanya. Unajua hapa tuko kwa mababu. Sitaki kujua pali tuko. Umenileta huku kuota kufanya nini? Umekuja kunileta huku nifanya nini? Umekuja kunileta huku nifanya nini? If aje nikwambie. Hebu niambie. Utakuwa mpole ama bado unaendelea kwa Sky wakini? Mpole ni nagi na wewe hadi uniambie umenileta huku kufanya nini? Umenileta huku kufanya nini? Sijakukosea. Nimekukosea wapi? Una mmenisumbua hadi mmenifikisha huku. Acha nikwambie. Unaniambia nini? Kitu moja nafaa uelewe. Hebu niambie nikusikie. Mimi hakuna maana. Unajua kuna mtu ambaye amekuwa akinipigia simu for a quite long time na kata, yani amenipigia kwa muda mrefu. The shocking thing here is that yule mpenzi wake ambaye alikuwa anamcheat na Mr. Ongiri. Unajua Mr. Ongiri ndo alikuwa bwanake. Mwenye huyo alikuwa anamcheat na yeye. Amepatikana ndo amenipigia simu anauliza, "Bro, where is my wife?" So, huyu ni mwanamke mmoja ambaye ameolewa na wanaume wangapi? Wawili. Hata wanaume wawili. Tumezolewa na wao. Wa, je. Mimi nakuhurumia tu walai. Nakuhurumia na nini? Mimi nakuhurumia walai. Nakuhurumia na nini? Haya. Ulikuwa unasema? Unasema nini? Si useme tusikie. Hebu kama tunaweza. Naona kama huyu mtoto wangu yeye ndiye anaelewa kabisa. Hebu mwambie tu tusonge hivyo kwa maeneo yangu ya ofisi. Mhm. Ni tuongelee. Hakuna ofisi naenda. Njoo ni kwa advice. You're just like my small sister, you know. Mimi ni mkubwa kukuliko. Huyo mtoto najua anajiona kuna kibodi. Alafu yeye ni mkubwa kwa miaka. Njoo ni kwa advice. Unajua, hivi acha nikwambie kitu kimoja. Vile ambavyo uliitwa ukakuja kutoka all the way from Kisii mpaka ukajipata hapa Nairobi wewe, si ni kweli? Na mwana tena anakuambia uende mahali na kwambie atakusaidia instead ya hizi drama zote. That is the only thing. Hivyo ndo utasaidika, lakini ukijifanya mtu ambaye ako na kiburi, sijui mtafikisha na wapi. Just a free advice. Ha? Huh? Huh? Sawa. Makubali? Makubali. Makubali tuende? Na daktari sijui ameenda kuchukua nini kutoka kwa gari huko ndani. Unajua kujifanya mtu ambaye uko na kiburi, mtu ambaye ni mgumu, itakuletea shida. Itakuletea nini? Itakuletea shida. Takuletea shida kabisa. So twende. Haya. Ama baada amekataa nimtengeneze. Daktari ni unatoa hapa ndani jamani. Sasa twende. Ah. Je, kifika ni mali ya kutembeleza mke? Hakuna haja.
Na unaongea ujinga na nimeitika kuenda. Unaongea ujinga? Ndio. Unajua? Unaongea ujinga? Hapa ataenda ama astake ama atake. Nita na nikikosa kwenda. Nikikosa kwenda utafanya nini? Utakosa kwenda. Utakosa. Hivyo umebeba miguu zangu. Okay. Hey, so guys, it's very tough here. Ni kugumu sana, ni kugumu kabisa. It's very tough. But at the end of the day, kitu ambacho ni kigumu kitaisha, au sio? Daktari. Sijui nitasema nini. Bwana, nimebidi paka niende kuchukua. Unajua hii kitu ukikuuzia sasa hivi, chochote nakwambia unaweza fanya. Mtoto wangu amefanya niende kupepa hii kitu. Na unajua mimi sipendangi kupepa hizi vitu. So amefanya paka niende kupepa. So Said, nikiongea na yeye kikataa, usinisuie. Okay. Kazi kwako daktari. Mimi hapa sasa ndio nimejaribu kumuongelesha just like my small sister, ni kama na nidharau pia mimi. So aya mimi nimewaleta hapa kufanya ya mtu tri. Ndipo kila kitu iende sawa. Kitu imefanya niwaleta hii maeneo ni kitu moja. Najua huu mtoto wangu alitoka simamisha nini tena? Kutoka nyumbani akiwa chielewi. Najua hii kiburi, naanza sema, najua kuna kiburi kama wale watu umeona mwanamke yote mwenye ako na mimba. Hii kiburi inakuanga kama hii yake tu. Najua kama hata wewe ni bwanake amwezi elewana yeye. Hata naweza kudusu kwa nyumba kuambia wewe sio bwanangu. The same msichana wangu ananiambia mimi sio papake. Sawa, mimi si kumsaa. Lakini huyu ni kama mtoto wangu. Nampeleka kama mtoto wangu. Baada ya sema sawa, wewe ni babangu. Lakini sasa naweza kuita aje kama papangu. Nimueleze. Lakini sasa hapo ni kwanza kuntusi, kunichiku mbaya. Angalia. Paka kwangu mahali nimemleta. Anataka kuniangusha jini. Si vizuri hata kidogo. Ingekuwa kama ni watoto wangu wako hapa. Tuendeni tu. Hiyo kitu imenikatiza. Lakini sitaki kufanya jambo mbaya. Utakubali nini hata kama umenichukia? Hayo mengine mimi sitakujali. Unichukie unipende ama usinipende, ni sawa. Mimi nataka nikurudishe ukue sawa. Kama ni mzuri muelewana na bwanako. Kwani siko sawa? Aje, unaweza fikiria mimi ni mangae kipaya. Lakini wewe sasa ukichangalia, najua wewe unajiona kwa sawa. Lakini mimi kuna mali najua nilikufanyia mbaya. Sasa hii uko vile uko hivyo. Tunakupalia naye.